Jamii ya nchini Tanzania kuhusu aliko rais wa taifa hilo John Pombe Magufuli. Taarifa zinasema kuwa rais huyo hajaonekana hadharani kwa kipindi cha majuma mawili yaliyopita. Tunajiunga sasa na mwandishi wetu Emmanuel To ambaye anafuatizia taarifa hiyo. Emmanuel, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Zipo taarifa kwamba huenda Magufuli yupo katika hospitali ya Nairobi. Je, madai hayo ni ya kweli, na kutoka Tanzania wananchi wanasemaje? Nam, asante sana mwenzangu. Taarifa hizo ambazo unatoa ama ambazo unatueleza kwa sasa ni taarifa ambazo hatuwezi kudhibitisha sisi wenyewe kama KTN News, lakini taarifa zimekuwa zikizagaa mitandaoni. Pale katika mtandao wa Twitter nikiangalia simu yangu ni kwamba kuna baadhi tu ya Wakenya, baadhi ya wananchi wa Tanzania wanaendelea kuulizana maswali kama hayo. Wanauliza Rais Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, yuko wapi? Na hilo ndilo tunajaribu tu kuangalia pale mitandaoni, kuangalia jinsi ambavyo watu wanasema, na kila ambacho kimeibuka zaidi, ambapo ni yule mtu ama yule jamaa ambaye tunaweza kusema kwamba ni kiongozi wa upinzani katika Tanzania, katika nchi ya Tanzania, yani Tundu Lissu, ameweza kuuliza na kusema kwamba taarifa ya afya ya rais wa Tanzania ni ya umuhimu zaidi kwa taifa la Tanzania na kwa Kenya, kwa Watanzania wote. Na taarifa ambazo tulipokea na kuweza kuona pia katika baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini ni kwamba kumekuwa na taarifa ya kwamba kuna mmoja ambaye ni kiongozi wa taifa fulani hapa Afrika ambaye ameweza kukimbizwa katika hospitali ya Nairobi. Ni taarifa ambayo bado hatujaweza kupata taarifa ama upande ule mwingine wa taarifa ya hospitali ya Nairobi kuweza kudadavua na kufafanua kikweli kabisa kuhusiana na hilo. Lakini kumekuwa tu na maswali mengi wa Kenya pale mitandaoni pale wakisema, wakiweza kurejelea tu zile video ambazo zilikuwa zikitembea muda ama zikizungushwa mtandaoni muda miezi michache iliyopita, ambapo Magufuli alikuwa anasema kwamba watuangeni sana wa Kenya kwa sababu ya kuendelea kujiwekea zile sheria tu za kuweza kudhibiti kutoenea ama kuenea kwa ugonjwa wa corona. Kwa hivyo ni jambo tu ambalo bado tunaliangalia, bado tujapata taarifa kamili kutoka kwa ikulu ya Tanzania, lakini kwa hadi sasa bado tu tunachunguza tuweze kupata kujua kwamba rais huyo yuko wapi. Na kumbuke kwamba ugonjwa wa corona umekuwa ukienea sana kwa sana katika nchi ya Tanzania kwa siku chache ama kwa miezi chache iliyopita. Na juzi tu tumemwona pia Rais Magufuli akisema kwamba akiwaomba wakazi ama Watanzania waweze kuchukulia kwa umakini zaidi sheria za kudhibiti ugonjwa wa corona, na pia shirika la afya ulimwenguni WHO likiweza kutoa tathmini na kusema kwamba Watanzania waweze kuwa makini kabisa na kuwa tayari kuweza kupokea chanjo ambayo inaendelea kutolewa ya ugonjwa huo. Kwako studio. Naam, asante sana bwana Emmanuel To. Vile vile tunakumbuka kwamba shirika la afya duniani WHO limekuwa likigadhabishwa na hatua ya Tanzania kutotoa idadi ya maambukizi ya corona nchini humo. Hivyo basi tutakuwa tunafuatilia zaidi kupata taarifa kuhusiana na aliko Daktari Pombe Magufuli, rais wa Tanzania. Iwapo yuko humu nchini, basi ni taarifa ambayo tutakuwa tunawapasha iwapo basi itathibitishwa kwamba ni kweli na hasa kutoka kwa hospitali ya Nairobi. Tusonge mbele, ambapo seneta